Zaidi ya kina mama 300 wanaohifadhi na kulinda rasilimali za bahari katika vijiji vya Kiunga na Pate kaunti ya Lamu wamepokea mikopo ya kuwawezesha kufanya biashara na kujiinua kimaisha. Wanawake hao walipokea hundi ya shilingi milioni 8.5 kufanya biashara. Kitega uchumi cha pekee kwa wenyeji wa Kiunga na Pate ni rasilimali za mikoko na uvuvi. Usafirishaji wa rasilimali hizi kusaka soko ni changamoto, kwani ni maeneo ya visiwa. Ili kuwezesha familia kujimudu, shirika moja la kuhifadhi mazingira limeanzisha mpango wa kuwapa mikopo wa kina mama katika maeneo hayo ili kuanzisha biashara na kujiinua kiuchumi. Sababu ya programu hii ya microfinance program kuanzishwa ni ili akina mama waweze kuwa na sauti, ili akina mama waweze kuwa na nguvu ya kujisimamia katika manyumba yao, kuweza kulipa karo za watoto, kuweza kulipa hata bili ya hospitali. Huu uwezo ambao jamii wanawezeshwa kupata zile pesa ni kufanya zile shughuli zingine mbadala, na hizi shughuli zingine mbadala zitainua ile hali ya jamii na pia kupunguza pressure, kwa sababu jamii imekuwa ikitia pressure sana kwa zile marine resources kama fisheries. Kwa miaka 3 sasa, kina mama zaidi ya 700 maeneo hayo wamekuwa kinufaika na mkopo huo, milioni 27 zikitumika kuwasaidia kina mama hao kufufua na kuanzisha biashara. Huu mradi tulianza 2019, tulianza na 1025 na nilianza na biashara ndogo ndogo ya duka nikiuza rejareja. Baada ya miezi 10 kumaliza huu mkopo, nilipewa 1050 na nikafungua duka ambayo ni kubwa nikiuza kwa wholesale, na saa hii tunaenda kwa 100,000 ambayo natarajia kuweka supermarket. Akina mama wameitakiwa kutumia fedha hizo kuendeleza biashara zao na kulipa mkopo huo kwa wakati unaofaa, ili akina mama zaidi waweze kufaidika. Na ningependa kuwapongeza wamama wetu wa Pate Conservancy na Kiunga Conservancy. Ni kazi nzuri sana mmefanya. At least naona natural resources zetu ziko sawa. Wanawake wetu wa Kiunga na Pate, kuwa mmebahatika kupata hii mikopo. Na mimi ombi langu kwenu, hii mikopo muitumie vizuri, mulipe ili na wengine wapate kufaidi kutokana na pesa hizi. Mradi huu wa mikopo kwa akina mama unalenga kubadilisha mbinu mbadala ya kujikimu kimaisha kwa wakazi maeneo haya ambao kwa miaka mingi wamekuwa tu wakitegemea rasilimali za bahari. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.